Jamii ya Wamasai, kielelezo kamili cha kujivunia kwa utamaduni na torati ambao umedumu kwa muda mrefu. Asili ya jamii ya Wamasai, jamii ambayo inahesabiwa kuwa miongoni mwa jamii shujaa, inaaminika kutoka eneo la kaskazini mwa Afrika. Mnamo katikati ya karne ya 15, jamii hii ilihamia katika maeneo ya kusini ikifuata bonde la Nile hadi kaskazini mwa Kenya. Mwishoni mwa karne ya 19, jamii hii ilikuwa imejikita katika maeneo ya bonde kuu la Ufa hadi katikati mwa Tanzania. Kwa karne nyingi, jamii hii iliishi kwa amani na jamii nyinginezo, huku ikizuru maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutafuta maji na lishe kwa mifugo yao. Leo hii, jamii ya Wamasai inamiliki sehemu ndogo ya ardhi baada ya ardhi yao kuchukuliwa na wakulima, wajenzi wa miji na hifadhi ya wanyamapori. Tangu zamani, hali ya maisha ya jamii ya Wamasai inategemea mifugo wao wanaowapa lishe bora kama vile maziwa, damu, nyama na ngozi. Kulingana na ngano moja ya kale, jamii ya Wamasai iliamini kuwa Mungu ambaye wanamuita Enkai aliwapa ng'ombe kutoka angani. Aidha, wanaamini kuwa Mungu huyu alifanya jamii hii kuwa mmiliki wa ng'ombe wote duniani. Gurudumu la kiuchumi la jamii hii ya kuhamahama linategemea uzalishaji wa mifugo. Shughuli hii imeendelea kuwapa uwezo jamii za hapa na katika maeneo ya mijini. Lakini kadri hali ya anga inavyobadilika, hali ngumu ya anga inazidi kuathiri jamii hii ya Wamasai kwa njia nyingi. Kwa sasa jamii hii inakabiliwa na changamoto za mabadiliko ya hali ya anga. Ili kufahamu kwa undani athari za mabadiliko ya hali ya anga, tutembelee mto wowote, bwawa au kisima cha maji katika eneo hili. Maisha miongoni mwa jamii za kuhamahama hutegemea vituo hivi vya maji. Maadamu maji ya kutosha yapo, maisha ni mazuri na shughuli ni nyingi. Lakini punde ukame unapoingia, shughuli zote zinasimama na kuleta athari kamili za mabadiliko ya hali ya anga. Katika nyakati za ukame, mbuzi hujikakamua na wana uwezo wa kuishi kwa muda mrefu kuliko ng'ombe. Kiu na maumbile yao huwasukuma kuelekea vituo vya kunywea maji hata ingawa vituo hivyo vimekauka kwa muda mrefu. Wakati wa kutengeneza filamu ya jarida hili, mbuzi hawa kwa muda fulani walidhania kuwa lensi samawati ya kamera yetu ilikuwa ni maji. Ukame wa muda mrefu unaohusiana na mabadiliko ya hali ya anga umewaacha watu wa jamii hii ya Maasai katika dhiki kuu inayohusisha hali yao ya kimaisha. Hasara hizi zitachukua muda mrefu au hata milele kupata nafuu. Hata hivyo, bado kuna nafasi kwa kuwa baadhi ya watu wa jamii ya Maasai wanatafuta suluhisho la athari hizi kwa njia isiyo ya kawaida. Suluhisho ipo katika mbinu za kilimo. Katika kaunti ya Kajiado, kuna kijiji kidogo ambapo Ole Saini na familia yake wanaishi. Tangu zamani, jamii ya Saini ni ya kuhamahama na inamiliki mashamba makubwa ya lishe. Lakini kwa mwaka wa 5 sasa, ukame umekumba eneo hili na Saini amewapoteza mifugo wake na wale waliosalia hawana lishe. Katika kipindi kilichopita cha ukame, alikata kauli na wakati wa mabadiliko ulikuwa umewadia. Alianzisha kilimo cha mashamba madogo madogo kwa kutumia maji ya mvua kila kunaponyesha. Na kwa sasa hajuti tena kwa kulikumbatia badiliko hili. Ore nara na siai ta damu apa baseleka sinara ngarage siai olameyu metanyamalta Maasai. Nilianza kujihusisha na kilimo kwa sababu ya kiangazi ambacho huadhiri sana jamii ya Wamaasai. Nilianza kulima shamba hili kwa kupanda ndizi, nyanya na mimea mingineo. Kutokana na kilimo, nimejipatia faida nyingi. Wakati kama huu wa kiangazi, bei ya ng'ombe hushuka sana hadi shilingi 1000 au 2000. Ninawanunua hawa ng'ombe kwa hiyo bei ya chini na kualisha matawi ya migomba ya ndizi na majani mengine kutoka kwa hili shamba kisha kuwauza kwa faida kwa bei ya juu. Ningewahimiza Wamaasai wenzangu kutotegemea ufugaji pekee bali wajihusishe na njia zinginezo za kujitafutia mapato ili kuepukana na umaskini. Ole Saini hayuko peke yake kulikumbatia badiliko hili. Mbali na kuwa mfugaji wa kuhamahama, yeye ni mkuu wa utawala. Ole Pasanka kwa sasa anajishughulisha na kilimo na anazo sababu nzuri. I liked farming from the word go. Nilipenda ukulima tangu mwanzo kwa sababu nilipokuwa katika shule ya upili, hilo ndilo lilikuwa somo langu maarufu. Mbali na kazi yangu ya ofisi, napenda kufanya shughuli nyingine kama vile ukulima kwa kuwa ni chanzo kingine cha kipato. Mwanzo nilipoanza ukulima kulikuwa na ukame. Hivyo basi watu walipokuwa wakihama na mifugo wao, nilikuwa shambani naandaa kwa ajili ya upanzi. Basi walipokuwa wanapita karibu na kwangu, waliona vumbi nilipokuwa nikilima. Wengine walicheka wakisema mimi sina akili timamu wakati wanahama na mifugo wao ili hali niko shambani na lima. Nilipovuna, waliingiwa na mshangao. Walinikujia wakitaka kununua chakula. Walinidadisi kuhusu kilimo na nikajaribu kuwaonyesha. Wengi wao walinijia kwa msaada. Niliwapa mbegu na kuwaambia wasile ila wakazipande. Na basi watapata chakula kama mimi. Na badala ya kuwaacha watu wake waangamizwe na mabadiliko ya hali ya anga, yeye anawapa motisha wajishughulishe na kilimo sambamba na ufugaji. Huku mawingu ya mvua yakijikusanya katika milima ya Ilaengaruyeni, yeye anawasaidia majirani zake kupanda mahindi katika shamba mpya iliyolimwa. Na ni katika wakati mwafaka. Mazingira haya ya kilimo yanarudiwa kote katika kaunti hii ya Kajiado. Nilianza ukulima wakati niliolewa mwaka wa 1979. Nilianza kulima vishamba vidogo vidogo, baadaye nikaanza kulima hili shamba kubwa. Sisi kama wafugaji, tukitoka sehemu moja hadi nyingine, nilikuwa nikilima mashamba madogo madogo. Alafu, mume wangu akaniambia tuishi pahali pamoja, ndiposa tuko katika hili shamba. Ukulima umetuwezesha kuelimisha watoto wetu na kujenga nyumba hii ya familia. Ukulima ni bora. Nilipoanza ukulima, watu walinivunja moyo sana. Walikuwa wakieleza mume wangu eti anikataze kwani ni kazi ngumu sana. Lakini mume wangu alikuwa ameona manufaa ya ukulima na akanipa moyo. Wakati wa kiangazi, mume wangu akienda kutafuta lishe ya mifugo, alikuwa na matumaini kwamba tuna chakula cha kutosha nyumbani. Ninawatia moyo wanawake wote wa Kimasai kujihusisha na kilimo na waache kutegemea mifugo pekee. Nimeelimisha watoto wangu kuwa wakulima. Hata mabinti wangu ambao wameolewa wanalima makwao. Na kwa sasa jamii ya Wamasai wanapaswa kupewa motisha kujiimarisha kimaisha na waweze kuendeleza maisha yao ya ufugaji na kujimudu katika hali hii ya anga inayoendelea kubadilika. Yeah.